Sawa. Shika mafuta. Nafanya mafuta yanashikana na unga vizuri hadi unga ikuwe sawa. Make sure karoti pia ilikuwa imeshikana na unga vizuri. Sasa unapiga chapo yako. Naweza pia tulishapanguza, lakini narudia kupanguza tu. Unaelewa? Sasa meza inaonekana kupanguzwa tena. Okay. Cleanliness. Lazima uweke usafi. Neka unga. Chapo yako naeka. So you roll your chapati kwa meza.